Amuganda kwenye kuna pato mienda buri kando asime kitambiro zinama chetumuweleza. Amuganda kwenye kuna pato asime asijeme kono jwa chitwari. Chivire mweri nyare teno nechitiwa unafechitugase aune nizore na mtukuru. Tukwega ili deai muka maanga wezofo mtukirivu mweweleza na mtima kono mwana o. Maria umbelevu mweazara na fe. I wish to come off. Amen. Umukama abere namwe. Amen. Umuseme tima. Yesu. Yebazo umukama katonda wafu. Isanye notekwa chitekwa. Gwemakisanye nokutekwa tutekwa chitufuda mu kugera okurokoka gwomukama pacho mutuke bwanda mwenza bulikambise wanna. Kukweba zao jina uru wantu, nimu kujukira kuno kujukira mwyo nyefo mtukiri mvu, kutekwa kutekwa kuyimba, mwuru imbo kukurumiza na kukwekola. Uyuhi msajyo mtukiri mkuwa sao, abedepa umbele mjina katonda. Msajyo huo mwesi kuheromo igini liza, kwa kwasa amakago kukwa kulida, awe kita uwe yafuni ba mwuruto kukwa mtukiri mvu. Umano mwyeka Yesu Kristu mkamuafi. Mwyewa maraika mba itoku nende kitibacho. Abafuji na wati sinza. Abasa jimu kuchigurumiza. Nafe na tukwe sengi Yesu Kristu. Ukiliza marubwezi kafuga kitu na agawe. Watu langa vetu waza. Nafiye mbanti. Kuweka ili dhibiti kwa kufikia mtu kufu, namba ina msaigam kama Facebook.
Mujuse yeno kwa agarana, wamene papa wa fe Francisco, no mwepiskopi wa fe Paul Ssemogerere, naba naba wa kwa ule msosoroti na mbudiakoni. Jukira na waganda wa feiba singa basu irunguzo kila, wakirize, wajie ujie akayaka na mchitiwa. Jukira na wafu na wajiri likisa mkufa, na fe fenati kwega hiri ditusasire. Nisaniliyo kugabana kula mwabuta kuwao, mkote ilano kukugurumiza. Maone Mario mbererevu mutukirivu nyina Katonda. Nezefu mutukirivu ba. Na abatuma batukirivu. Rana abatukirivu wona. Awali wasanyido wenda wona. Natuita mwana wo Yesu Kristo. Lamina pato mwenza awali kantu. Wabali kimono mwa mutukirivu. Kristo na mwaitoku funa na ufuna mnai. Elamu ya mufuna ya utiru na ulechitivwa. Emirembe na emirembe. Amen. Ngamu kama fiyo tukutitewe kutulo kora, nukutula gireka na namwe na atuwe gira. Tukumane tukamba nchi, chikafe ala mkuru. Kini ya kutiwe, uwaka waka wakuti, ya gara tukulewe mwusi. Ngawa yukole wa mkuru. Otuwele ere meri ya fe ya abulu naku. Kusunye wili ya fe, na fe usunye wa tukulo ubi. Totutuwa mkeme wa, na yutulo kole mbubi. Ayi mkama tukwe gari, ditukule mbubu, natuwele tukule mdembe. Tugiri ekisalu nechiwe na kuzona. Utevenkira watu kutawuka na kumu. Matuni na kwezi mkwa tusubizi. Na watu kukwa mkwezi wa fe Yesu Kristu. Uweka waka uo uinza uo echitibwa. Ae mkama Yesu Kristu. Kwa yagama watu mwante mbaleke demile mbwade mirembe jami. Tosunuri ya vivibi ya fe. Na yama asu kukazo kuza kwe kerezi yao. Kili zio kumuwe mirembe na kusechi munga kwa yagara. Kwa wanga anora mwle mirembe na mirembe. Amina. Emiro mukamari wena mwenda kuzona. Nawe bere nawe.